1990 to study a bachelor's degree in education arts. He later on enrolled for a master's degree in education administration and planning at the same university. During his undergraduate studies, he also played for the university's hockey team. In 2010, Sumi successfully completed his postgraduate diploma in project management at the Kenya Institute of Management, otherwise known as KIUM. He met his dad when he was on course to complete his doctorate degree, as he was a PhD student in disaster management and sustainable development at Masinde Muliro University of Science and Technology. The late Robert was married to Susan Andama Sumi on the 10th of November 2000. He was later blessed with 5 kids: Luisa Migaye Sumi, Natalie Narano Sumi, Brown Chikwati Sumi, Susan Nyendo Sumi, and Zik Makati Sumi. Upon successful completion of his bachelor's degree, Robert worked as a teacher at Kusero Secondary School, Bumabi Girls School, from 1996 to 2006. Between 2006 and 2008, Marist International College. 2007 to 2008, he served as a researcher and campaign officer at the Center for Independent Research, CIR Kenya. He later worked as an advocacy officer at RTI International between 2008 to 2011. In 2013, John Robert Sumi joined the county government of Kakamega as a county executive committee member for trade, industrialization, and tourism. Subsequently, got appointed as a county executive committee member for water, environment, and natural resources. He also served as the county executive committee member for education, science and technology, and social services, sports, youth, and culture in acting capacity. In 2018, Mr. Sumi, my father, was appointed as chief of staff by His Excellency the Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, an opposition he held until his demise. The late Robert was the chairperson, board of management at St. Michael's Emmanuel Secondary School, and patron of the Abamurono clan. He was also a member of the an active life until March of 2020, when he started complaining of pain and body weakness. A medical examination by his doctor indicated that he was developing growth at the collarbone. He will later be booked at the Aga Khan Hospital, Kisumu, where he underwent a minor surgery to correct the condition. Later on, a test of his sample tissue indicated multiple myeloma, otherwise known as cancer. And that is why today I wear a ribbon for cancer awareness, so that people sensitize it. It's affecting us, it affected my father. And so people should be able to continue to talk about it, even as my father died during the cancer awareness month. As a matter of urgency, some of his closest friends, together with his wife Susan Sumi, advised Mr. Robert to go for a second opinion in a different hospital, a journey that led him to the M. Peshaw Hospital in Nairobi. The results confirmed the early diagnosis: multiple myeloma, stage 1, blood cancer. He was referred to Aga Khan Hospital in Kisumu for chemotherapy, but he opted to attend the sessions at Kakamega County General Teaching and Referral Hospital. He had completed 3 chemo sessions before he met his death. On Saturday, the 24th of October 2020, his condition started deteriorating. While preparing to visit the hospital the following day, he collapsed in his house. He was rushed to Kakamega County General Teaching and Referral Hospital for emergency medication, where he was put on a life support machine at the isolation ward, as he had also contracted COVID-19, commonly known as corona. On Wednesday, my mother, Susie, requested for a transfer to a different hospital as his condition kept deteriorating. This led to his transfer to Life Care Hospital, Bungoma. The late Robert John Sumi breathed his last on Thursday, the 29th of October 2020, in the wee hours of the morning. As I conclude, allow me to give my father a small tribute I wrote for him. Daddy, some days I can hear your voice and I turn to see your face.
Yet in my tiny, it seems the sound has been erased. Who will I turn for to answers when life does not make sense? Who will be there to hold me close when I'm feeling very tense? Oh, Daddy, if I could turn back time and once more hear your voice, I'd tell you that out of all the daddies, you would still be my choice. Please always know I love you, and no one can take your place. The years may come and go, but your memory will not be erased. Today, Jesus, as you're listening in your home up above, would you please go find my daddy and give him all my love? Thank you, Natalie. Mpigie makofi. Asante sana kwa kutoa eulogy hiyo. Na bila ya kupoteza muda hata sekunde, ninauliza kwaya dakika moja tu tunapomwandaa mheshimiwa gavana wetu aje aweze kuchukulia hapo sehemu iliyosalia ya viongozi ambao wamekuja kuomboleza naye hapa Kakamega Town. Amjambo wote. Nikesa. Kazi nataka nitume nafasi hii kwanza kuleta rambirambi zangu na rambirambi za familia na za watu wote wa Kakamega ambao hawangeweza kufika hapa. Mimi mwenyewe nina huzuni mwingi kumpoteza rafiki ambaye nilikuwa nafanya na yeye kazi karibu sana. Najua mengi imesemwa, lakini mimi angile na bibi yake ndio tulikuwa karibu sana na marehemu. Nimefanya na yeye kazi kwa hii miaka zote nimekuwa gavana wa Kakamega. Lakini kabla niendelee mbele, mnajua kulingana na protocol ya Wizara ya Afya tulikuwa tuwe hapa masaa mawili peke yake. Sasa tunakaribia karibu masaa mbili na nusu. Ningetaka kabla nimalizie yale nilikuwa nimeanza kuongea, nitambue wachache kabisa ambayo wamekuja hapa kuombeleza na sisi, na sitawapa nafasi ya kuongea. Tuna former deputy governor wa Vihiga Kale kwa Maswete, asante kuja kuboresha na sisi. Tuna Sebete Osagwa,
huyo ndio ODM chairman kule Viga. Tuna wafanyakazi wa kaunti ya Kakamega wale wako hapa, nikianza na CEC ambao wako hapa, wasimame, wako hapo nyuma, na chief officers wale wako hapa, wako kule nyuma, county secretary, na wale wengine wafanyikazi wa serikali wote ambao wako hapa. Naona wengi wao wako hapo, na MCS ambao walikuwa wanafanya masumbi wako hapo. Basi kwa sababu ya muda, nitamuomba tu majority leader kama yuko karibu, pika tu pole. Sasa mambo yako ya siasa nyingi, kanisa, familia ya mwendazake Robert Sundi, waombolezaji wote wakiongozwa na magavana wetu wawili, gavana wa Bungoma na gavana wa Kakamega ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Mimi langu ni kusema pole kwa familia. Sundi alikuwa rafiki wa karibu sana, tulikuwa tunaongea karibu mara tatu kila siku. Kwa vile mnajua, yeye ndiye alikuwa karibu na gavana kule Executive, na mimi ndio nilikuwa kule kwa County Assembly. Nikimalizia, ningependa kuambia kwamba janga la corona ni janga la kimataifa. Hata zile nchi zilikuwa zinaogopa kama America, superpower, Italy, China, zinapoteza watu kila siku. Kwa hivyo huu si wakati wa kuonyeshana vidole nani angefanya nini. Huu ni wakati ambao tunatakana sisi viongozi wote ambao wamechaguliwa, wewe ni seneta, wewe ni mbunge, wewe ni MCA, tukae pamoja, tuweke mawazo yetu pamoja, tuone jinsi ya kusaidia watu wetu ili tusiweze kupoteza wengi. Asante. Asante sana. Huyo ni majority leader. Ningetaka Rhoda Masabiru ambaye amekuwa mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya haya mazishi. Asante pia Madam Rhoda Masabiru na wale wote ambao waliandaa karamu hii ya siku ya leo. Nimesahau kukaribisha ndugu yangu Wycliffe Wangamati, gavana wa Bungoma, amekuwa pia rafiki wa karibu sana wa Robert Sundi. Nataka niwape nafasi ya haraka dakika moja tafadhali, wale viongozi ambao wako hapa. Naona my nephew amekuja hapa, Rashid, naweza kuwa na kitu ya kusema. Asante sana, Excellency Governor. Basi familia ya marehemu, kanisa letu takatifu, viongozi, wajumbe, gavana wetu wa Bungoma, na wale wote ambao wamekuja hapa kutusaidia kuomboleza kifo cha ndugu yetu
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Basi yangu yatakuwa machache vile gavana amesema hapa. Mimi yangu nakuja hapa kwa sababu Sumbi ni ndugu yangu mimi, na nimekuja hapa kuleta pole zangu pamoja na familia yangu, kusema pole katika familia hii. Na vile mnajua sisi kama Wawanga hapa chini leo tuko na pigo kubwa sana. Ni janga la corona kidogo limeleta majeraha kwa jamii yetu ya Wawanga hapa nyumbani. Ndugu yangu Sumbi amepotea, baba yangu Mrunga pia vile vile amepotea. Na ni huzuni mkubwa sana kwa sisi kama jamii kuwapoteza watu wakubwa kama hawa wa familia yetu. Mimi nataka nichukue fursa hii washukuru nyinyi wote ambao mmewacha kazi zenu mkapita hapa kusimama na sisi, kuomboleza na sisi. Nachukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Mumias kusema asanteni sana kwa kuja kusimama na sisi. Na mwisho, gavana, nataka nichukue fursa hii pia vile vile nikushukuru. Najua Sumbi amekuwa rafiki yako wa karibu sana, na unaonyesha kweli kwa haya matanga ya Sumbi ya kwamba wewe unasimama na rafiki yako wakati anapata msiba. Na sisi kama Wawanga, gavana, nataka kwa niaba ya Wawanga niseme ya kwamba asante sana kwa kusimama na mtoto wetu Sumbi. Na mwisho kabisa, vile aliyozungumza amesema hapa, ili janga sasa limeshika dunia mzima, sio Kakamega peke yake. Na vile amesema hapa, tunaomba viongozi tukuje pamoja tuone vile tunaweza kabiliana na hili janga. Hii sio saa ya kwanza kuitana majina, mara huyu hajafanya, huyu hajafanya. Hili janga limeshika dunia mzima. Sasa hata leo ukisema gavana Oparanya hajafanya, unataka afanye nini? Na hata Rome kule mmeona Pope mwenyewe anavaa mask. Kwa hivyo naomba viongozi wenzangu tushikane pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunaokoa maisha ya watu wetu hapa nyumbani. Manake leo Mheshimiwa Sumbi amekufa, amekuwa chief of staff, kila mtu anajua Sumbi amekufa. Mheshimiwa Murunga amekufa, amekuwa mjumbe, kila mtu anajua Murunga amekufa. Lakini kuna watu, maelfu ya watu hapa nyumbani, wale hoehoe, wale hawajulikani, wanakufa kama maungo kwa hizo hospitali. Kwa hivyo tunaomba viongozi, huu si wakati wa kulumbana, tushikane pamoja kuhakikisha ya kwamba tunapigana na hili janga. Na gavana, najua Sumbi huyu, mimi niko na historia na yeye na wewe, kwa sababu wakati wewe umekuwa waziri ya planning, mimi ndio nilileta Mheshimiwa Sumbi kwa mikono zako, kuambia ya kwamba huyu ndugu yetu Mwanga amesoma, na naomba mfanye kazi pamoja. Gavana, wewe ulinishauri ukaniambia ya kwamba sasa mimi naenda kuwa gavana pale Kakamega, ambia Sumbi akuje hapo tusaidiane, na nikipata kitu tutaona vile tutasaidiana. Na gavana, kweli mimi nataka nikushukuru, umeshikilia ndugu yangu huyu Sumbi kutoka kwa scratch mpaka leo amekufa akiwa mwanaume katika dunia hii. Kwa hivyo gavana, nataka nikushukuru kwa sasa hii, nikushukuru. Mwisho kabisa, msichoke. Gavana hapo hapa, mbona yaje toka wewe unatoka hapo? Gavana, hii mambo ya BBI, sisi kama viongozi tumekubaliana kwa pamoja, we have no problem with the report of BBI. However, kuna vipengele viwili vitatu, gavana, vile juzi nimekuona na governors wenzako mkisema ya kwamba pia nyinyi mnaomba hivyo vipengele viangaliwe. Gavana, kwa heshima kubwa, wewe ndio mtoto wetu sahihi Kakamega. Na bana wetu wa Kakamega, mimi nataka niwaambie, okunyola omundu obere MP 2 times, azira vere minister, ministry ye niba number 1 Kenya inamba, yezira vere governor 2 times, isaino msio jiwa governor Kenya mzima. Wewe ni mtu mdogo kweli jamani. Watu kule nje wanatamani kukua na mtu kama huyu kwa jamii yao. Lakini unapata sisi tumebarikiwa kukua na mtu kama huyu kwa jamii yetu.
tena bado tunalumbana. Nataka niombe viongozi wote kupata mtu mwenye ana CV kama ya huyu governor, hii Western itatuchukua muda mrefu. Kwa hivyo governor, that is why nasema hii BBI lazima tuangalie, so that tukitoka kwa hiyo governor, tunataka kwa hiyo BBI tunataka kuona ukiwa prime minister ama deputy president ama hata rais. Hadi mtu wangu atai kama natoke hapa rudi mabodi hapa, ninyi mnataka rudi mabodi. Hey, kwa hivyo kuanzia leo mimi nikipata zile vibiriti ngoma ati vinapigapiga maneno hapa, vinaongelea mjomba wangu, kujipange sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Umeikuwa moja mrefu sana. Haya, nataka nikukaribishe mbunge wa Sumbi Bwana Washiali alete rambirambi zake. Asante sana iwezezi. Familia ya mwenda zake rafiki yangu Robert John Sumbi, kanisa letu pendwa la Catholic kiongozwa na Father Augustine na wenzake wale nimeona na kwa ya mzuri sana. Your Excellency Wycliffe Ambetso Paranya na mwenzako Wanga Mati kutoka Bungoma na viongozi wote wale wako hapa, wale wamekuja kuongeleza na sisi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale hawanijui, mimi ndio naitwa Benjamin Jomo Washiali. Mimi ni mjumbe wa Mumias East ambako ndugu Robert Sumbi anatoka. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya watu wote wa Mumias East na familia yangu na mimi mwenyewe kuleta pole zangu kwa familia hii. Tunaweza kuzungumza maneno yote dunia hii tumalize, lakini hao watoto umeona wakiwa hapa wakiongea kizungumzuri, Kiswahili mzuri, jioni kama wamekaa, najua hii umati hautakuwa, wataanza kufikiria baba yao. Na ndipo ikiwa wewe ni mzazi na wewe umepata kupitia kwa janga hili, kama uko na experience ya hii, tafadhali elekeza mkono wa maombi ili iwapatie hii familia nguvu. Kwa sababu ya Excellency umesema maneno yao chache, huyu ndugu Sumbi ingawaje tulikuwa kwa siasa na yeye, lakini ni mtu mmoja mwenye hakuwa anaweka crutches. Ilikuwa mnakutana natafuta kura zake, mimi natafuta kura zangu, nikipita anakuja na msalamia. Na nilimjua kama ungali shuleni kwa sababu baba yake, mama wa baba yake, mama ya Steve na mama yangu na mama ya bibi yako Priscilla, wote ni Wivo na wanatoka kwa clan ya Wivo. Sisi ni watoto wa Wivo na huyu alikuwa mchukuu wetu. Kwa hivyo mimi nilikuwa na uhusiano mkubwa, hata hiyo Agasta atakwambia mimi nilikuwa na uhusiano mkubwa haswa kwa kazi wangu Steve baba yake. Alikuwa polisi mwenye alifanya kazi yake bila maneno ya ukorokoro. Kwa hivyo sisi tutawachilia roho ya ndugu Robert ilazwe mahali pema peponi. Alikuwa mwenyekiti wa board of management wa St. Michael's Mapwale na alifanya kazi nzuri sana. Ile nataka tunizungumze Your Excellency, nikimalizia, nimesikia story mingi
lakini lazima sisi kuanzia kwa hii stories tunasikia mwezi huu mwezi wa 10 na 11 sasa wanaume mimi nikiwemo wanaume tutengeneze hali yetu wakati bado tunaishi. Na mimi nimeona hapa, tumekaa hapa, kuna wanaume wengi hapa, kama wakati yao itafika, tena kesi zitakuwepo. Tengeneza maneno yako kama bado unaishi. Kwa sababu, kila sisi wote tutaenda. Hata mimi washarisi nitaenda. Yeah, tafadhali, kusitupeleka na kai, Your Excellency, kama mazishi ingekuwa vile ilikuwa tunapanga awali, hii uwanja ingekuwa imefurika. Huyu alikuwa na mpendwa wa watu wengi sana dunia hii. Kwa hivyo wacha niwatie hapo, mimi za zingine uwanga na upande wa kidogo na hasira. Your Excellency, haya nataka na nimesikia yale ndugu yangu amesema. Tunaishi kwa enzi ya ugonjwa mbaya. Ugonjwa unaitwa corona virus, ni ugonjwa mbaya sana. Tumepewa masharti ya kunawa. Sisi watu wa Western Waluya tunazoea kunawa. Mbona inakuwa ngumu sisi kunawa na tumezoea kunawa hata kabla hii ugonjwa haijakuja? Ile kitu mgeni ni hii. Mtu akikwambia weka mask, sio hata naokoa maisha yake, wewe unavaa mask kuokoa maisha yako. Na ndipo nataka niwaombe kama mtoto wenu kwamba tafadhali tuzingatie sheria ya kiafya ili tusije tukajikuta kwenye janga hili. Nafikiria nimalizia hapo, simefanya mzuri? Yes, sir, sir. No, wacha nizungumze tu kidogo jana hiyo hisi. mimi ni mwanasiasa. Na ile tu shida yangu kidogo, tuliambiwa tujenge daraja. BBI, Building Bridges. Na ndugu zetu wanasema tujenge daraja. Hazina shida sababu hatujui nani aliwatuma kusema tujenge daraja. Lakini ukijenga daraja, lakini hakikisha kwamba hiyo daraja haiwezi kuhatarisha maisha ya watu. Na ndipo tunasema sisi wote kama Wakenya tumekubali maneno ya kujenga daraja, hata kama hatukuwatuma kujenga daraja, lakini tumekubali. Tunataka tu hiyo daraja isiwe kuangusha watu katika mto. Na ndipo tunasema wale wanao wako na hii proposal ya kujenga daraja kuhakikisha kwamba kila Mkenya wazo yake iko kwa hiyo daraja, ndio sisi wote tuweze kuvuka. Kwa maskini wako, mahasalazu wako na watu wote, kanisa hiko, lazima tuweze kusikia kila mtu ili tutengeneze daraja yenye Wakenya wote watavuka. Sembo ndonda ile holange. Wala unasahau nini? Mama yetu. Tuna engineer Nyaroto yuko hapa. Oyo una mama. Kanisa takatifu. Ndio. Mama Suzi na familia. Viongozi mbalimbali, na tumebahatika gavana wa Bungoma amekuja kutusaidia kwa murano ndivyo ulipo simrembe mrembe hani nzimama wenye wika mji mama Elsi Muhanda, na mimi nasimama hapa kuleta rambirambi kwa familia ya Sumbi.
Sumbi nilimjua 2013, tulibahatika kuchukuliwa kuwa mawaziri kwa the first county government of Kakamega. Governor alituchagua na tulifanya kazi kwa njia mzuri, na Sumbi alikuwa mzuri sana. Yeye hakukuwa mtu wa kuweka mipaka, yeye alitupenda sana. Na pia mimi kama mama kaunti akanipeleka, nikaona bibi yake Suzi na watoto, nilikuwa nawajua. Kwa hivyo ni pigo kubwa. Mimi nasema pole sana. Mimi nasimama hapa na roho nzito. In fact, roho wa wale watu wote nilitamka mambo mingi. Nyasaye akusamehe. Kwa maana hata sisi wengine hatukuwa tunajua amepata hiyo blood cancer, kwa hivyo ilikuwa shtuko kubwa sana. Mungu atusamehe kwa yote. Na mimi nasema ya kwamba Mungu ndiye anapeana, na Mungu amechukua, jina lake litukuzwe. Mimi kama mama wa kaunti nataka kuhimiza wenye tumebaki tufuate maagizo ya corona. Corona is not a joke. Sasa hivi nimetoka kwa matanga ya Dr. Isi huko Ikolomani, nimemzika. Last week tulizika Dr. Nshula na madaktari wengine. Na hawa ni wale wakubwa, lakini kuna tena wengine wadogo wametuacha. Kwa hivyo tukiambiwa mambo ya mask, tusionelee ya kwamba tunapewa punishment. Hapana. Ni kujali maisha ya wananchi. Na governor, mimi nataka kukuomba, mimi kama mama najua ya kwamba hawa watu wetu wa Kakamega County kweli masharti imekuja ya kulipisha fine ya 20,000. Masharti imekuja, lazima wakuwe na masks. Mimi nakuomba na mimi pia na viongozi wengine tushikane pamoja, tutafutie hawa watu wetu masks, kwa maana hawana pesa na watashikwa na hawana pesa. Kwa hivyo mimi nitajitolea, vile president alisema, viongozi wote tushikane, tusaidie hawa watu wetu wa Kakamega. Wenye hawawezi wasishikwe, na jela ndio hiyo hata imejaa. Ndio mimi naomba tushikane, tuwasaidie hapo mbele, tuwatafutie masks, labda tufanye mchango, tuweke pesa pamoja, tununue masks yenye tutasaidia hawa watu wetu. Ama namna gani? Bantu baje mbele. Mbele hapo. Mimi nasema ya kwamba rafiki yetu tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Mungu amlaze pahali pema peponi. Asante. Haya, asante. Mama Shionga. Familia ya mwenda zake Robert Sumbi ama Sumbi, kanisa takatifu la Katoliki Your Excellencies, fellow leaders, waombolezaji wengine, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Sisi mimi kwa majina naitwa Seneta Mteule Seneta Naomi Shionga aka mama Signo. Nimesimama hapa kuleta rambirambi zangu na binafsi na za familia yangu kutoka huko Maraba. Mimi nilisikia kifo cha mwenzangu Robert Sumbi kwa uchungu sana. Na nataka kusema sio tu kwa familia, hata sisi watu wa kaunti ya Kakamega tumepoteza. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa dedicated kwa kazi yake. Na si tu ati tumepoteza, tutamuombea na tutaombea familia yake. Mkuwe na nguvu wakati huu mzito. Muungane, msikilizane, muombeane, mshikane. Hilo ndio nitamwachia. Jambo la mwisho ni kusema ya kwamba gavana wetu hapa na akiwa hapa, mimi kama seneta mteule
nataka kusema tu kitu moja kwa hii building bridges, ya kwamba sio ati imesimama, tunaleta mawazo yetu pamoja bila mwenzetu amesema, na hii mawazo paka iletwe pamoja yote, alafu waangalia ile ambayo inaweza kurekebishwa kwa policies, kuinua act sikuwe amended na maneno ingine. Kwa hivyo hii building bridges munasikia si ya mtu binafsi, ni yetu ya Wakenya wote, na tunataka tuunge mkono na tuseme ya kwamba we include everyone, akili yote ikuja pamoja, tujenge hii building bridges, twende pamoja mbele. Mwisho kabisa gavana, asante sana, umeleta watu wa Kakamega pamoja. Corona imetuingilia inatumaliza. Sisi, mimi kama nominated sinanga pesa zozote, lakini mimi utembea na maski zangu, ununua na pesa yangu. Hata hapa Mumias nitakuja, nilete mask, tulete tushirikiane na serikali yako vile tumeshirikiana hapo mwanzo, tuokoe watu wetu. Ugonjwa imekuja, kanza imekuja, kila kitu, tafadhali. Tunataka tushirikiane when it comes to health services, kwa sababu tunataka kuokoa maisha. Asanteni sana na Mungu ambariki. Sumbi, rest in peace. Thank you. Haya, Mheshimiwa Malala. Gavana wa kaunti ya Kakamega, viongozi wote walio hapa, familia na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwanza kabisa mimi nimekuja hapa kuomboleza na familia ya mwenda zake rafiki yangu Mheshimiwa Robert Sumbi. Na Mheshimiwa Sumbi alikuwa mtu mzuri, a very humble guy. Alikuwa mtu ambaye haezi kosana na mtu yoyote. Hata wewe ukitaka kukosana na yeye, he smiles back. He was an approachable leader. Na hata wakati mwingine mimi nikitaka kuona governor, the easiest route ya kufikia huyu governor Oparanya ilikuwa kupitia kwa Robert Sumbi. Na watu wengi mtatest kwa hiyo. Sasa sijui vile ameenda, kama hao wenye wamebaki utarahisisha kazi yetu ama mtafanya ikuwe ngumu. Kwa kina Chibole, you have now a challenge, kwa sababu highway yetu imeblock. Sasa nyinyi mtusaidie, muige mfano ya Mheshimiwa Robert Sumbi. Ningependa kusema pole kwa familia, the nuclear family, the extended family, marafiki wake wote. Na vile Mheshimiwa Washali amesema, jana tulikuwa na yeye pia tukifanya makesi za tuko kamati ya kuunda matanga ya Mheshimiwa Murunga, tulitembea tukifanya kesi tukihakikisha kwamba barabara yake imekuwa mzuri. Mimi nilitoka kule kwa Mheshimiwa Murunga jana jioni, niliita meeting, urgent meeting na baba yangu mzazi. Nikamwambia, wewe David Meja, niambie mambo yako sasa hivi. Jamani Juma Uma akanitajia watatu. Lakini sikaambia mama, na kama hapo usiambie mama kwanza. Nimemwambia niambie mambo yake, ndio nipange mambo yake, kwa sababu wazee pia tu ni vizuri msituache kwa ile aibu ambayo mnatuacha naye. Na mimi nimehuzunika kwa sababu Mheshimiwa Sumbi alipotea wakati huu mgumu wa corona. Na vile viongozi wamesema hapa, ugonjwa huu wa corona uko kila mahali Kenya nzima, dunia nzima. Hatuwezi sema kwamba ati ni Kakamega peke yake ndio wako na corona. Na mimi kidogo leo nataka kuongelea wale majeshi ambao tumewatuma waende wapigane na hili janga la corona. Au majeshi ni our health workers, au majeshi ni polisi wetu ambao wana enforce, au majeshi ni walimu wetu ambao wako kwa shule wanafundisha watoto wetu. Ningependa kusema kwamba ni jukumu la serikali kuu na serikali la county government kuhakikisha kwamba hao majeshi wamekuwa protected, ya kwamba rasilimali yote ambayo tuko nayo, tafadhali tusikose kwamba daktari hawana PPEs, hawana stakabadhi ya kuwa protect.
kwa sababu sasa hivi tuko na madaktari tumepoteza. Hata jana usiku gavana tumepoteza Dr. Were ambaye alikufa tena. Dr. Lumire alikufa. Dr. Lushula alikufa. Tungependa tu kuomba tafadhali serikali itafute special insurance ya kuhakikisha kwamba hawa madaktari na frontline workers wamesaidiwa. Jambo la pili, ningependa pia kuuliza ya kwamba tumesikia serikali ikisema kwamba wanataka social distancing, kwamba tusiwe na watu wamefurika mahali pamoja. Tungependa serikali kuja na policy nzuri na protective measures nzuri, kwa sababu the same government is saying that January tarehe 4 watoto wetu waenda kwa shule. Do we have enough facilities? Hawa watoto ni 3,000 wanakaa kwa dormitory moja. Are we sending our children to a suicide cave? Tungependa kama hii ni ya kila mtu. Kila mtu awajibike. Mimi kama seneta nimefanya juu na chini. Most of the time nikipata jambo lolote mimi hufikia gavana kwa ofisi yake kibinafsi mimi. Nimeandika barua mingi ikipeana pendekezo zangu vile ningependa healthcare ya Kamega improve. Gavana, ningependa kukuomba tafadhali hakikisha recommendations na mawazo ambayo tutakupatia kama viongozi, kwa sababu tuko na shida katika healthcare. Rafiki yangu Rashid, asante sana kwa kupata mwelekeo mzuri. Naona sasa umefunguka macho. Umefunguka, ulikuwa umepotea kidogo, lakini umefunguka macho kwa sababu umesema vizuri sana. Na yale ambayo tunasema mbele ya kanisa, tafadhali isikuwe ya mzaa, kwa sababu sasa hivi unaambia hota wewe utakuwa president, jioni ikifika unaenda kule kwa Ruto mnakane yeye. So ni vizuri ukiambia ukaranya, mwambie ukweli yaliyo ndani ya roho yenu, ndio msimdanganye afike pale mbele tena mumuache kwa mataa. Ukae na yeye, ukisema una support, support him to the end, na tutasimama na wewe. You are a good leader. Na wewe kama kijana mwenzangu pia mimi nitasimama na wewe. Mwisho, kwa masuala ya BBI, mimi naunga mkono viongozi ambao wameongea hapa leo, wakiongozwa na Mheshimiwa Washali na ndugu yangu Rashid, ya kwamba hatupingi BBI. BBI is a beautiful idea ambayo inaenda kutusaidia kuhakikisha we strengthen the weaknesses of our constitution. Lakini ile kitu tunasema, tunataka mawazo yote yawekwe ndani ile budget ya 14 billion ambayo imepangwa kutumika kwa BBI. Tukishakubaliana there is no need to spend 14 billion. Tutapitisha bila kutumia hiyo pesa. Mtatumia kama bilioni 2 ama 3. Alafu ile 10 mlete hapa Mnyasi Sugar Company ifufuliwe ianze kufanya kazi. Kwa this morning we spend 14 billion kwa kusukumana na kuvurutana. Kuna kipengele kimoja ambaye mimi nimesema warekebishi. Wakirekebisha mimi nitakuwa tayari kuiunga mkono kabisa. Masuala ya kustrengthen Senate. Mumeambiwa kwamba atiko kwa Senate wanataka tena waongeze wanawake wengine 47. Na mnajua vizuri sana Mheshimiwa Woman Rep Mama Elsie Zaire na kitu inaitwa affirmative fund. Hako na pesa ambayo anasaidia wamama naye. Akipiga kwa Senate inamaanisha hiyo pesa imepotea. Almost 100 million per year. So sisi tunasema hao wamama woman representative wasikuje kwa Senate. Wabaki kwa National Assembly na pesa yao watumikie wamama kule. Lakini wewe ukileta wamama 47 kwa Senate, wafungie kwa room moja na wanaume 47. Sijui mnajua matokeo bwana. Hawezi kuwa wanawake 47 kwa room moja na wanaume 47. Sasa wakiangalia kipengele ya strengthening the Senate, tutaunga BBI mkono na tutasonga mbele. Otherwise Mwenyezi Mungu awabariki na naambia familia pole. Deputy Governor, familia ya Robert Sumbi, gavana wetu tulivamezwa Paranya, gavana wa Bungoma, Mwangamati, na wote ambao wamekuta mazishi ya Sumbi, hamjamboni? Hamjambo tena. Mimi nitasema kwa uchache sana. Sumbi nilimfahamu hapo 2013.
wakati ambao tuliingia kwa kaunti kama ya Kakamega. Tukao kwa elections naye, baadaye gavana akachukua, mimi kama deputy governor, Sumbi kama CEC, tukafanya kazi naye. Sumbi tulifanya kazi naye vizuri sana. 2017, aliporudi akachaguliwa kuwa chief of staff, tukaendelea kufanya kazi. Kuanzia mwezi wa nane, Sumbi alikuja kwa ofisi yangu mwezi wa karibu wa tano hivi. Akaniambia kwamba Wabeka hapa anasikia kitu. Nikamwambia siende wa check. Akarudi tena akaniambia nasikia kitu kama hapa. Nambia nenda check. Nikamwambia nenda akakani. Akaenda huko, akarudi akasema wamechukua sample na wamefanya minor surgery. Baadaye Sumbi akaniambia imepatikana kwamba ana stage 1 ya myeloma. Na nilikuwa na hakika kwamba ikiwa ni stage 1 ya myeloma, Sumbi ataweza kutibiwa. Kwa sababu hiyo ilikuwa imepatikana wakati mzuri. Baadaye Sumbi mwezi wa 10, 9 wa 10. Akaja akaniambia kwamba hajisikii kwamba ana nguvu. Wakati alipokuwa kicha kwa ofisi na mwambia Sumbi, rudi nyumbani kupumzika. Kila asubuhi mwezi wa 10 nilikuwa nikimpigia simu. Sumbi huko namna gani? Anasema nguvu zimekwisha. Mwambia pumzika. Umeanza kimotherapy? Akasema ndio. Utakuwa vizuri. Sumbi has left us too soon. Sumbi was ever smiling guy. He was a friend. We worked well. And I'm sure, if it were not for COVID, tungekuwa na Sumbi size. We could deal with Sumbi. This COVID hiko. Mesikia hapa mwesha. Senator amewambia, one of the top doctors in East Africa wa kidney, ila mbaa speciali ambao wanaita nephrology, alikufa jana usiku kwa ajili ya COVID. So COVID is there. Let us be careful. Please, you can only take care of yourself. Ikimalizia nasema Sumbi, go well. Sumbi, you are a brother, you are a colleague, and above all, you are a friend. May you rest in eternal peace. Thank you. Aya, nina mama mkubwa hapa. Yangu mnajua nasema wasi. Mnisema kitu kipi? Nina mama mkubwa hapa, nataka aongee kwa niaba ya familia yangu. Familia Sumbi, walikufiwa kanisa, mimi niko na huzuni sana. Sumbi was like my small brother. Sumbi alikuwa maana. I remember akiwa waziri, nilifanya kazi naye, hata tukadiliwa mistua wazimkeja, number 4. So, kifo yake ni pigo. Kwangu personally, na kwa familia yetu, they were total match na his excellence. Ungeona vile wanatembea, ungefikiria ni mtu na ndugu yake mdogo. Sumbi alikuwa mkakamavu, very, very jovial. Utaona meno ya Sumbi, wanya, ndio maneno itoke. Tumempoteza,
mfanyakazi wa nguvu. Najua mama Susi umepoteza mume, watoto wamepoteza baba yao. Hata wakati Natali alikuwa Butere Guards, alikuwa anamuuliza mama, ni wapi naweza peleka mtoto wangu apate elimu bora. Kwa hivyo ni mume alikuwa anajua watoto wake wapate elimu nzuri. Ile imebaki, wacha tuombee hii family. Mungu azidi kuongoza, especially watoto. And like a small one, kale bado kako mbali, katakuwa tuna memories za baba bila kumuona. Na ni hayo tu, wacha tu niwachie hapo. Asante. Asante. Sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu Wikili Bogamati naye alete rambirambi zake. Familia ya mwenda zake Robert Sumbi, mke wake Suzi, mheshimiwa gavana wa jimbo la Bungoma na Kakamega ambaye pia ni chairman wa Council of Governors, mheshimiwa Uparanya, viongozi wenye wako hapa wote, kanisa yetu andalizi ya Catholic na wakaazi wote wa Kakamega, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. God is good and all the time. Mimi pia nimekuja hapa kumwombeleza rafiki yetu Robert. Mheshimiwa gavana, nimekuja na viongozi kutoka Bungoma, wameingia, wametoka, wamenifuata kidogo. Niko hapa na MCS wa kutoka Bungoma. I think wao karibu watano. Simama tu wewe. Asante sana. Pia niko na sisi moja hapa Makanda, simama. Asante na viongozi wengine nimekuja nao, my advisors nimetoka nao Bungoma. I think there's someone here. Mheshimiwa gavana na familia, mimi pia nimekuja hapa kutoka Lizani. Na nimekuja hapa kama sio gawa, na nimekuja hapa kama rafiki ya Robert Sumbi. Robert, mimi nilimjua kama bado tuko university, yeye ni rika yangu, way back in 1990-1991. Sasa ni mtu nilikuwa nimemjua vizuri, tulikuwa na yeye hiyo wakati university, na baadaye tukawachana. Nimekuja nimemjua baada ya ashaingia siasa 207 akitafuta kwa ubunge eneo hili. Sasa pia mimi gavana nimekuja hapa kutoa pole zangu kwa familia, kwa mke wake, watoto na serikali yote ya kaunti ya Kakamega. Na pia nataka kutoa pole zangu kwa gavana wa Kakamega ambaye pia ni rafiki yangu mkubwa sana, mheshimiwa Uparanya, for losing someone who has been very close to you, someone that you have worked so close for the last 7 years, and I want to say goodbye. La pili, pia nataka kuungana na wenzangu hasa mheshimiwa Wasiari kusema inatakana wanaume wajipange. Nataka kuambia mheshimiwa Wasiari, juzi nimekuwa na yeye hapo hapa Kisumu. Wewe ukisema wanaume wajipange, wewe pia jipange kwanza. Hello? Hello. Ana nimesikia seneta wa Kakamega anaongea maneno ya babake. Wewe ukae yako kwanza hapo. Okay, tafuta mzee ajipange, yeye jipange kwanza because you're in that age now. Lakini tukisema maneno ya wanaume wajipange, pia nataka kuambia madada zetu, find in your hearts, when you are married to someone, stay with that person.
iwe mbaya iwe mzuri kane. Na hiyo nasema kwa roho safi, because I knew Sumbi very well. I knew Sumbi hata akitafuta ubunge 2007. Akianguka kura, I know how he live in Nairobi. Sasa pia sisi, mukiambia sisi wanaume depend wazee, ambia wa mama pia they should be patient and wakae na wanaume zao, whether they have it or they don't have it. Na hiyo sisemi kwa sababu nimekuja hapa, kwa sababu mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma nimeenda matanga mengi sana. When somebody dies, let's recognize every single person who has participated in the life of that person. Whether he's recognized or not, Mheshimiwa Gavana, mimi nimetoka Bungoma, nisitoke hapa nipigwe nirudi Bungoma, lakini that is my view. La tatu, Mheshimiwa Gavana, mimi nataka kuambia watu wa Kakamega, vile Rashida alizungumza hapa, this man called Operanya is not a serious person in this country. Sisi kama magavana 47, yeye ni chairman wetu katika kanzo yetu ya nchi. Na mimi nataka kuwaomba watu wa Kakamega, if you want Operanya to be the next prime minister or the president or deputy president, he must have almost 110% backing in Kakamega. Mimi ninaanza kumleta polepole Bungoma, na sisi tunasema, nimesikia watu wengi wakisema, oh, viongozi Western nitakana wapige pamoja wakae watoe kiongozi. Hiyo maneno ya kusema sijui Operanya akae na Wenta, sijui akae na Msali, hiyo ni mchezo. Ni kama mnaenda kutafuta msichana, mnaenda kutafuta msichana, unaambia mtu kaa hapa tusikizane, ni wewe ndio unachukua huyo msichana. Haiwezekani. When Ruto became the kingpin of Rift Valley, nobody sat together. Wakasema Ruto akuwe kingpin wa Rift Valley. Ruto just imagined. Aliangusha kina Bosgay, Henry, Sali, wakaanguka. And Ruto imagined as a leader. Mheshimiwa Rais Uhuru, yeye pia imagined. Aliangusha kina mother kwa Ruto Peter Kenneth. They never sat the way in a room to say that Uhuru should be the president or the leader of the region or center. Raila Amolo Odinga emerged. Aliangusha kina Orengo Emele, governor wa Kisumu, wakaanguka. Ndio baadaye wakumbana. So pia sisi hapa Western, maneno ya kusema watu wakae pamoja wasikizane, haitakuwa. A leader just must emerge. Hello? Mnanisikiza? Mambo ya kusema, oh, tukae chini. If you have been in leadership for 30 years, na hujasaidia watu, what do you want to tell us? Is that tunakuja tukae chini tusikizane? Hello? Sasa pia sisi hapa Western tunataka kiongoze maji. Na mimi naona upande ukiendelea yule maji. Sasa sisi, hasa mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma, Operanya amekuwa rafiki yangu. Na tunataka kumwombea kila la heri. We want to ask you, Governor, when the decisions are being made at the national level, you should be part of that discussion. Na sisi kama magavana wa eneo hili, tutaendelea kukuunga mkono. Maneno ya kauli, kila mtu amezungumzia hapa. Mimi sitaki kuongeza mengi, but just to say that this is something that is so serious. Na kila mtu, basic stuff, social distancing, kunawa mikono, na pia kuvaa mask. We should observe the health regulations as outlined by the Ministry of Health. La mwisho, maneno ya BBI, mimi naomba ndugu zangu. But I also want to caution them and say, we cannot have consensus forever, because time play is running out. As we build consensus, we must do it within a short time, so that tumalizane na hii maneno, kama ni kutumusisi, kama magavana wa jimbo, kama magavana wa Western, as a magavana wenye tunatoka
eneo zenye ziko na watu wengi. BBI is moving resources from the national level to the county levels. Devolution started in this country in 2003. Hiyo wakati gavana Oparanya wao walikuwa wameingia bunge. That time devolution ilianza na CDF. CDF was devolving about 2.5%. In 2003, pesa zilizotoka kwa constituents Kenya nzima, it was about 1.3 billion Kenya shillings. Sahizi pesa zilizotoka CDF wasiani yuko hapa is almost for 3 billion Kenya shillings. Prior to 2003, ungeenda mashule zetu, most of them hapa Western tulikuwa tunaweka kauda na tunatengeneza chini. After 2008, tumekuja 2010 constitution. Tumetoka 2.5%, tumekuja 15%. Tunyinyi watu wa Kakamega mmeona maendeleo yenye imetokana katika hii sehemu ya Kakamega County. Kwa sababu ya uongozi and because of devolution. Now we are talking of moving 15% to 35% of the national resources to the counties. Na pia tumesema tunataka tugawe pesa one man, one shilling. So that counties that is na watu wengi kama Kakamega na Bungoma, tupate pesa kiasi ya kusaidia watu. So as we discuss consensus, it is important. But at the end of the day, we must have a time frame so that we move on. We enact this BBI so that after 2022, pesa zikuje mashinani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimeona Osoti, mheshimiwa Osoti akiingia wakati wangamati alikuwa anaongea. Nafasi ni yako, wewe ndio mwisho. Familia ya Sumbi pamoja na county government ya Kakamega kuongozwa na Governor Oparanya, magovernors ambao wako hapa, senators na wabunge, na waombolezaji wote. Mreme! Mreme handi! Mimi pole nimekuja nimechelewa, lakini nilisema lazima nikuje hapa. Kwa sababu Sumbi alikuwa rafiki wa watu wa Vihiga. Na mara mingi, governor kama angekuwa na shughuli kule Vihiga, alikuwa anatuma Sumbi akuja mwakilishi. Mimi nimekuwa na functions kule Vihiga ambapo governor ametuma Sumbi. Kwanza tulikuwa naye kule Mazu akiwakilisha governor. Baada ya mwezi moja, mimi pamoja na mheshimiwa Kriso Mlele tukaenda kwa kaburi ya Archbishop Byron Makoka, tulikuwa na pale na Sumbi. Lakini baada ya karibu wiki tatu, tukasikia kwamba bwana Sumbi ametuacha. Kwa hivyo nimekuja kusema pole, pole kwa familia na watu wa Kakamega kumpoteza bwana Sumbi, ambaye alikuwa mtu mpole, na ambaye alikuwa mtu ambaye alikuwa loyo kwa gaba na Oparanya. Kwa hivyo poleni watu wa Kakamega. Ya mwisho, nimekuja nikapata wakubwa wangu wameongea. Lakini lazima niseme kitu. Kwa mambo ya BBI, mimi mnajua ile msimamo ambao Governor Oparanya amekuwa nayo. Kuanzia mwanzo mpaka saa hizi tumekuwa na ripoti imetoka mara ya pili. Mimi nataka kusema hivi. Wenzetu wanasema wanataka non-contested referendum. I want to tell them there is no non-contested referendum anywhere in this world. Even in England, when they wanted to exit the European Union, they tried to have consensus. They failed to have consensus. Lakini wakaamua waende kwa debe. Mimi naambia wale ambao mnasema kidogo mmebadilisha, mnasema mnataka amendments. Kidogo mmechange goalposts, mnataka nini? Jiji mkuwe wazi, mkuja mpinga hii kitu,
na wale tunasupport, tusupport hii kitu. Wananchi wapigie kura, tumetafuta mabadiliko ya katiba kwa muda mrefu. It is now time to give Kenyans a constitutional moment. And the constitutional moment is offered by DBI. So give us a break. Stop changing goalposts. Mulisema mna oposi hii BBI. Kabla ripoti itolewe. Ripoti ikatolewa, mnaanza kusema amendment. Lakini hamsemi ile kitu mnataka ibadilishwe. We are tired, we want to go to the polls. Na mheshimiwa Obanya, I know you are represented there at the high levels. Waambia mheshimiwa Raila Odinga na mheshimiwa Uhuru Kenyatta, walete hiyo kitu, sisi tuweke saini. Tunajua tunapata saini ya kutosha. Watu wachague kama wanataka referendum ama wataki. Lakini mimi najua wengi watasema wanataka twende njia ya mabadiliko, kubadilisha katiba. Asanteni sana kwa leo watu wa Kakamega. Haya. Mwaka ule la wana siasa. Wanaongea saa hii kitu kingine. Basi, nataka niongee yangu ya mwisho, alafu turuhusu familia iende nyumbani imsike rafiki yetu. Ya, nimesema familia. Kama Ebole ni familia, aende huko, wasike pamoja. Ndio. Basi, mimi mwenyewe vile nilikuwa nimesema, mwanzoni, vile nilikuwa nimesema mwanzoni, Sumbi nimejua kwa miaka mingi. Tulijuana mwaka wa 2007 wakati alikuwa anatafuta kiti hapa Mumias. Na tulikuwa kwa chama kimoja cha ODM. Wakati alikosa kupata kiti hicho, akawa secretary wetu wa ODM hapa Kakamega. Na kwa sababu alikuwa katibu mkuu, tukaanza kufanya kazi pamoja kabisa. Wakati tulifika kura ya kuwa gavana kwa Kakamega, tulikuwa tumejuana vizuri. Na yeye alikuwa mmoja wapo mtu ambaye alikuwa anatafutia kura hapa Mumias na kungine. Na nilipochaguliwa kuwa gavana, nikamfanya kuwa mmoja wapo wa mawaziri wangu. Na kutoka siku hiyo tumefanya na yeye kazi mpaka wakati huu ambaye ametuacha. Amekuwa mawaziri, waziri katika department ile. Na wakati nilichaguliwa tena, nikamfanya chief of staff. Na wengine hawajui chief of staff anafanya kazi gani. Chief of staff ndio kiongozi wa ofisi ya gavana. Mipango yote ya gavana na mipango yote ya hiyo ofisi, yeye ndio anapanga. Na vile Balala amesema hapa, yeye kama si rafiki yako, hatawezesha wewe kufika kwangu. Kwa sababu ukitaka kuniona mimi,
hakuna njia ingine mpaka upitie kwake. Na mambo yangu yote yeye ndiye alikuwa anapanga, ile ya kikazi na ile ya kibinafsi. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa karibu sana kwa wale wafanyakazi wote, yeye ndiye alikuwa karibu sana na mimi. Sumbi mwenyewe, kwa sababu nimefanya na hiyo miaka yote, alianza kusikia vibaya mwaka uliopita. Nikaona anasema Sangira anasikia uchungu ni nini, mpaka alipofika mwezi wa Machi mwaka huu ndiyo akaenda kwa hospitali na akapata kwa hiyo na shida ya kansa, na tukaongea kwa urefu. Nikamwambia mimi niko tayari kumpa ruhusa apate matibabu maalum. Alienda kule akakaa, kaenda kule mpisha kwa mambo ya matibabu, akarudi Kakamega Referral Hospital kwa kuendelea na mambo ya matibabu. Alianza kimo na alikuwa amefanya kimo mara tatu, na hiyo ndio ilisababisha yeye kuwa na weak body kabisa. Alikuwa mdhaifu kabisa wakati huo, ndio mimi nikamwambia aende nyumbani apumzike. Lakini tulipompoteza John Lukera, akarudi kwa ofisi, akasema anaweza kuona, anaweza kufanya kazi. Nikasema sawa sawa. Hata wakati tulikuwa tunapanga mazishi ya Lutera, yeye ndiye alikuwa sekretari wetu na yeye ndiye alikuwa anaweka pesa zile tulikuwa tunachanga pamoja. Siku ile tulizika Lutera ndio siku Sumbi alienda hospitali. Niliongea na yeye mwisho tarehe 22, ambayo nilipigia simu kwa sababu tulikuwa hatujakutana, nilikuwa kule Nairobi, na akasema ajisikii vizuri, kamwambia aende hospitali, akasema ataenda. Kule Saturday nilitoka Nairobi nikaanja hiyo masichi. Nilimpigia simu asubuhi na alikuwa anaongea kwa mbali kabisa, akasema anaumia. Ndio nikasema mpaka aende hospitali, nikafikia daktari simu wamwangalia aende hospitali, na nikasema nitakuja kesho yake kukuona. Kesho yake daktari alimpigia simu akasema Sumbi ana COVID-19 na huwezi kumwona. Basi iliendelea hivyo, na kila siku mara tatu daktari alikuwa ananipigia simu kunieleza vile anaendelea. Na karibu tarehe 20 daktari akaniambia chances ni 50-50. Nikasema wakati Sumbi tumekuwa karibu, mambo yake ya kifamilia sijui vizuri, nikatuma kwa Rodinga atafute ndugu yake, kwa sababu ndugu yake anafanya na sisi, lakini tulikuwa tujakutana na yeye vizuri. Nikamwambia nataka kuongea na ndugu yake. Ndugu yake alikuja na kijana msichana wake ule mkubwa ule kwa university kuongea na mimi. Nikiwaambia daktari amesema vile Sumbi yuko ni 50-50. Kwa hivyo atujui ya Mwenyezi Mungu tukitayarishi. Basi baada ya siku mbili akatuacha. Ingine ni historia.
Kwa hivyo huyu Bwana Sumbi ni pigo kubwa kwa kazi yangu, pigo kubwa kwa kazi ya serikali ya kaunti ya Kakamega. Nina marafiki wengi ambao wameleta radiradi kupitia mimi, kupitia kwangu. Hata Rais Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Deputy President William Ruto na wengine wote wameleta radiradi zao kupitia kwangu, kwa sababu huyu alikuwa mfanyikazi ambaye alikuwa anajulikana kila mahali. Ningeomba tu, kwa sababu familia tumekuwa karibu na Sumbi, ningeomba tu hawa magari tafadhali, kila ni nini? Ni njaa au nini? Anataka kufanya parking, ndio alikuwa wapi? Ningeomba tu familia tuendelee kuwa marafiki, tuendelee kuwa pamoja na tusaidiane. Nimeona Sumbi amewaja watoto ambao wanataka usaidizi, na mimi nasema, mimi kama yeye rafiki yangu, mkija kwangu tutasaidiana mpaka nione ya kwamba hawa watoto nao wamesoma, wameendelea mbele kimaisha, waanzie waendelee na yale ambayo Sumbi alikuwa anafanya mazuri katika nchi hii. Lakini muwe wazuri kama vile Sumbi amekuwa mzuri. Basi marafiki zangu hapa wameongea mambo mengi, mambo ya BBI, na mnajua mambo ya BBI, mimi nimekuwa mstari mbele, kwa sababu sisi ndio tumefinywa kabisa, haswa serikali za ukaguzi. Hii miula miwili nimekuwa gavana wenu, tumekuwa na shida nyingi, kwa sababu inafika wakati mwingine watu wanasema hii haifai, hii haifai, na uwezi kuangalia uwezi nyuma kuangalia ni nini inafanya hii haifanyiki. Nina mwenzangu gavana hapa, anaweza kusema zile shida tumekuwa nayo kupata pesa kutoka National Government kule Treasury kuja hapa mashinani. Saa hii pesa zile tulipata za mwisho ni mwezi wa August. September, October, November tutapata kitu yoyote. Sasa hata wewe unakuja kupaka na nui sukari, sukari ya tanua na nini? Tumesamon CS wa Treasury kumuuliza ni nini, kwa nini pesa sijaenda mashinani. Tunajua na wakati wa corona, lakini hata sisi tunapambana na corona, na hatuwezi kupambana na corona kama hatuna pesa. Watu wengi wamepoteza maisha yao, zaidi ya watu 15 ambao mimi nawajua wenyewe wamepoteza maisha yao. Wengine wamesikwa, wengine wajasikwa kutokana na hii ugonjwa wa corona. Na tunataka pesa, tupambane, tupeane motivation kwa wale wafanyikazi wetu ambao wanapambana na hii ugonjwa. Lakini imekuwa shida, shida mtupu. Hata zingine nafika wakati nasema sasa kama hii 15 ni shida, na hii 35 itakuwaje? Mpaka tuangalie kabisa mambo ya BBI.
ndio sitaki hata kuongea, kwa sababu mimi nikija, kwa sababu nilianza mwanzo, siwezi kusimama saa hii niseme napinga. Na mimi nimesoma, wengine wanasema wapale wanaendelea kusoma, endelea kusoma, lakini sisi tumesoma. Unajua itakuwa vigumu hiyo vinapokuwa kila mahali, lakini sisi tukiwa viongozi wenu, tukisema kitu ni mzuri, ni mzuri. Iwezi kuwa mzuri 100%, lakini hata mtoto akipata 75, hiyo ni A. So ikiwa mzuri 75 na tunatarafa hapa na pale, basi tunaendelea mbele, kwa sababu ile 75 ni mambo ambayo itasaidia watu wengi. Ndio kwa sababu sisi kama magavana wa Western Region kutoka Kisii, Luo, Nyanza na Western, tulikutana kule Kisumu wiki iliyopita, ndio tukaenda through na wale wataalam, na pia tulikutana kama magavana kule Naivasha, ndio tukaangalia hiyo kitabu, tunakasema haya tunataka marekebisho hapa na pale. Na tumepeana yale marekebisho, warekebishe na sisi tuende mbele, kwa sababu mjue hii ni nchi yetu. Kama tuna shida, itakuwa shida ya kila mtu, na hatutaki tuwe na matata katika nchi yetu. Tunataka watu wetu wafanyie kazi pamoja, tuwe na amani katika nchi hii, na hiyo ndio itawasaidia sisi. Mimi vile nimesema, wakati huu tukifika 2022, mimi niko Nairobi kwa mesa, huko ndio mimi naenda. Hapa mwenyewe tutapangana. Ikifika wakati huo, nataka nifanye wasi, kwa sababu wengine walikuwa nasema ho, wapana janataka kuwa regional governor, kasema hapana, mimi sitaki hiyo vitu ya regional, hiyo mimi sitaki. Oo, wanataka waondoe term limit ndio waendelee, hata mimi wakitoa term limit, mimi naenda kule mbele. Nimefanya kazi yangu hapa, na nitafanya kazi yangu mpaka wakati wa mwisho, mpaka siku nitapiga kura handover vile inatakikana kisheria. Basi niseme sasa, mimi naenda kupambana huko. Munde ya mira watu wani? Muyadira kabisa? Niende mbele? Haya, sawa sawa. Mwuriyo mno. Ndele chenda nengi leja wacha nje wani. Awacha nje wani hano wani. Majira baba wachi ali wani. Majira kuyo yo, lakini mnano, taka wapu mwini baaso. Ataka nukwa mwini baaso kwe no. The mind is open. Unajua ukiwa kwa siasa, hakuna permanent enemy. Interest ndio zina sagina zina cheki asifanani, lakini kuna permanent enemy, permanent friend. Leo tuko marafiki, kesho hatuko, tuko enemies, kesho tuko marafiki. Hivyo hivyo na maisha inaendelea. Kwa hivyo naomba kabisa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi Mheshimiwa Robert Sumbi. Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Gavana wetu, na kwa niaba ya familia ya Kesumbi na waombolezaji wote wakiongozwa na gavana wetu mpendwa Wycliffe Oparanya, tunashukuruni St. Paul's.